unakanyaga breki kwa mguu unakanyaga tu mpaka mwisho. Shakanyaga hivyo unapeleka huu mkono hapa, unabonyeza hii hapa, alafu ndo unarudisha mpaka hapa kwenye hii. Umeshika hiyo breki sana. Umeona hapo imeshtuka, yani kwamba iko tayari kwa kwenda. So hii ukishaiweka hapo, wewe sasa ni kuangalia mbele. Unaachia breki taratibu. Unaona inaenda. Sasa unaachia. Ukishaachia unaweza ukaachia yote kabisa. Afu sasa unakanyaga huko kwenye mafuta kidogo. Kidogo tu, usikanyage sana. Huko unanyosha. Yaani huu steering usikubali ukauzungusha sana. Zungushe kidogo tu, alafu na mafuta pia usikanyage mengi. Sasa endelea huko, maana ukiacha kukanyaga kwa sababu hapo kuna kamlima kidogo, haiendi. Kwa hiyo unaongeza mafuta kidogo, lakini unaangalia usibane upande wa mwenzio. Sawa. Kwa hiyo hapa niko sawa. Hapo uko sawa. Kwa hiyo unaweza kuongeza kidogo. Mafuta kidogo. Ni steering hakikisha usiunani sana. Naona mafuta umekanyaga kidogo. Rudisha huko kidogo. Ili unaona mwenzio anakuja kule. Yaani ni kidogo tu, yaani utaki kuinamia sana. Hapa ni sawa? Hapa ni sawa. Unaona inakuja huko, unarudisha huko kidogo. Yaani unarudisha kadogo tu. Sawa? Ukienda huko sana unarudisha. Music licensing reimagined. Hapa ni sawa? Hapa iko sawa. Bana kidogo. Yaani ukiona inaenda huko unarudisha kidogo. Yaani uwe makini kwenye kuirudisha, yaani usikubali ikahama ikaenda huko au ikaenda huko. Yaani ukiona inaenda huko unairudisha mara moja kidogo tu. Sawa. Hapo? Hapo sasa jinsi ilivyokaa hapo, hakikisha kwamba uyungu kaenda huko wala huko. Kwa hiyo unakomaa hapo kwamba lazima nikomae kwamba ikae hapa. Kienda huko sitaki. Huko ikae hapa. Music licensing reimagined. Hapo mnyosha. Wewe unakuwa yani kama makonde anayechonga kinyago chake. Yaani usiwe na wasiwasi kwamba mwenzangu kule nini atanigonga. Wewe angalia gari yako unaiendeshaje. Yaani hata akipiga honi kama yuko nyuma. Hapa ukiona mashimo kama hayo, uhakikishe unaweka katikati ya kanyage na tairi. Ukiona inahama, shika breki. Ukiona unahama sasa unajua tayari hapa imeshakuwa inaenda sehemu ambapo siko. Unatakiwa unashika breki kidogo. Unapunguza, unairudisha taratibu, alafu unaendelea. Yaani ikishakaa kwenye chaki sawa vizuri ndio. Umeona mimi narudisha. Yaani nikifanya hivi kidogo hapo narudisha huko. Yaani ni kidogo sana. Music licensing reimagined.
zungushe hivi. Hapo shika breki. Weka nani ya mbele, drive. Zungusha steering kwenda kule, zungusha zaidi. Music licensing reimagined. Hapo hapo simama, weka reverse, zungusha hivi mbele, zungusha, usikanyaga breki, kanyaga breki, zungusha kwanza steering, zungusha tu, acha breki taratibu. Shika breki sasa. Shika breki. Umeshashika vizuri. Hii weka kwenye giza. Zungusha steering hivi kidogo. Hivi. Zungusha. Zungusha bado. Usiachie. Hapo? Haya. Ukitaka kuondoka lazima uangalie kwamba je, kuna gari? Kama hamna basi ndio una achia breki. Mafuta kidogo.